Homa Bay, oh yeah! Poka winjo maber, Homa Bay, oh yeah! Homa Bay, oh yeah! Mbadi, oh yeah! Gladys Wanga, oh yeah! Mimi rais lina machache sana. Kwanza nataka nitoe shukurani. Ile hafla tuliona kule Nairobi ulifanya na viongozi kutoka Afrika Mashariki walikuja kule Nairobi. Na niliona kweli yale ambao umepanga, umefanya utafiti, umefanya research, umefanya hesabu, na naona baba Raila Amolo Odinga atakuwa chairman ya African Union. Asante sana kwa kufanya kazi hiyo kwa baba Raila Amolo Odinga. Ya pili ni ya bwana Mbadi. Ya bwana Mbadi. Ya bwana Mbadi. Ya bwana Mbadi. Hapa Ujaluoni najua watu wawili huko juu tulikuwa na Jaramogi Oginga Odinga na Raila Amolo Odinga. Lakini hapa Homa Bay kulikuwa kiongozi hapa kutoka Homa Bay ambao anaitwa Tom Mboya. Na Tom Mboya ukiangalia yale alisema kwa bunge, yale alizumuza popote alienda kwa mambo ya uchumi na mambo ya sheria, ukiangalia hizo dosari utajua ya kwamba kwa kweli ule waziri wa kwanza tungekuwa nayo ya finance na planning angekuwa Tom Mboya. Lakini sasa tumepata mwingine, na namuomba kila mtu asione hivi hivi ya kwamba Rais Ruto amefanya kutafuta mtu kwa kubahatisha. Uangalie dosari za bunge kutoka wakati Badi aliingia kwa bunge, on economic issues, on financial issues, on planning issues. There is nobody who beats John Badi to the job of Council Secretary for Finance. Ninaomba rais, na kuomba, na Mbadi amesema yale atafanya kwa mambo ya ushuru ya kodi, mambo ya kwenda maendeleo kupata pesa ya maendeleo. Usiwakubalie wale wakora wengine waende mbele yake, mwachie wazi. Let him not only report to you. I beg you, let Mbadi only report to you and a good job will be done. Ya mwisho, ile unafanya unatimiza constitution ya Kenya. Rais is the defender of the constitution. So when you go all over Kenya, you are demonstrating that the constitution of Kenya can work. And we invite you everywhere. And you have started with Migori. Today you are in Homa Bay. Tomorrow you are in Siaya. And the icing of the cake will be in Kisumu. Jo Thurwa, oye! Joy, joy, joy! Asante sana. Sasa nimkaribishe Gavana Jirani, Gavana wa Migori County, Governor Dr. Ochilo Mbogo, Ayako Chieluyoke. Okay.